Naomi Wanjiru mshindi wa milioni moja katika Vuna Mamili na Kitui Flour Mill Promotion. Mimi ni mfanyi biashara na tengenezanga peanut butter. Nilikuwa natumia unga wa dola, lakini sikuwa nacheza. So one day nikafikiria nijaribu kucheza because itakuwa ni ya manufaa, because hakuna kuluzi na nitaikula na the same time I'll try my luck. After some times, ndio nikapigiwa simu, nikaambiwa ati mimi ni mshindi. I screamed at I think. Alitoa simu kwanza, kusema ukweli sikuwa naamini. Hii milioni moja nitatumia kuendelesha biashara yangu na yenye itabaki nitasaidia watoto wangu kulipia fees. Nawahimiza nyinyi wote muendelee kuparticipate katika ile shindano la Vuna Mamili na Kitui Flour Mill. Wewe baadaye mnaweza shinda 1 million na zawadi zinginezo kila wiki.